Nafsi yangu sichoke, roho yangu msifu Bwana, aliahidi atatenda, mtumainie yeye. Ahadi zake ni za milele, akiahidi atatenda. Roho yangu, nafsi yangu, tumainie Bwana. Kama mvua ishukavyo toka mbinguni kwenye ardhi, na neno lake kwa kinywa chake halitarudi bure. Hivi kwa nini mimi nasali sana, naimba mno, namtumikia Mungu, lakini nikiomba sipokei? Why? Yaani mimi nachoka, nachoka sana. Nimezunguka kusali nipate kazi, nimezunguka kila kanisa, yaani nimeenda kila sehemu, sifanikiwi. Mpaka kwa waganga nimeingia, hakuna nafuu. I don't know what to do now. Mama mchungaji, hivi kwa nini mimi nasali sana na sipokei? Shida inakuwa wapi? Neno la Mungu linasema, ombeni nanyi mtapewa, tafuteni nanyi mtaona, bisheni nanyi mtafunguliwa. Kwa maana kila ombaye upokea, na kila atafutaye uona, na kila bishaye ufunguliwa. Au kuna mtu yupi kwenu ambaye mwanaye akimwomba mkate atampa jiwe, ama samaki atampa nyoka? Basi kiwa ninyi mlio waovu mwajua kuwapa watoto wenu vilivyo vyema, je, sio zaidi sana Baba yenu wa mbinguni? That means kwamba Mungu anakupenda zaidi ya wewe unavyompenda mtoto wako na kumpatia kila ambacho anakitaka. Sasa swali ni hili, wewe mwenyewe kama wewe, njia zako zimenyooka? What do you mean kusema hivyo? Njia zangu zilizonyooka njia gani? Kwa sababu kama kusali na sali, what else? Kama kuombewa naombewa na kila aina ya mchungaji. Well, stop right there. Right there. Unasema kila mchungaji anagusa kichwa chako. Kwa nini huna imani ukatulia kwa mchungaji mmoja? Alafu kitu ambacho watu wengi hamjui ni hiki. Mchungaji si anayekuponya wala kukusaidia. Ni imani yako wewe mwenyewe na jinsi ambavyo unajiweka kwa Mungu. Mungu hataki mtu vuguvugu. Leo uko kwake, kesho uko kwa shetani, unaenda kujaribu. Mungu ameshasema, either uwe moto ama baridi, vuguvugu atakutapika. Sasa wewe ushatembea kwa wachungaji kibao. Wachungaji wengine wanatumia hata uchawi, wameshakuwekea mikono yao, unategemeani? Unadhani utapona kwa namna hiyo? Unadhani utapokea kweli? Kwa hiyo nifanye nini mama mchungaji? Maisha yamekuwa magumu. I can't. Mtaka mawili moja umponyoka. Unakuja kuomba wakati unatembea na mume wa mtu. Hapo ulipo nywele umenunuliwa na mume wa mtu. Nguo umenunuliwa na danga la kulingine. Mungu yupe atake kusikiliza wewe mwanangu. Fanya hivi, acha dhambi, ingia magotini, muamini Mungu. Utafanikiwa. Lakini kubwa kuliko, fanya kazi. Kwa nini mnaomba tu, mnataka mpate miujiza bila kufanya kazi? Hizo hela zitakujaje? Mungu mwenyewe anasema asiyefanya kazi na asile. Wakati unamwomba Mungu, tafuta na kazi mwanangu. Kiukweli wakati mama mchungaji ananipatia yale maneno, nilikuwa namuona bonge la snitch tu. Mimi ananiambia niache kudanga. Nitapata wapi hizo hela za kujisukuma tezo siku mbili tatu wakati namuomba Mungu anipe kazi? Kwa hiyo nilikuwa namuona huyu naye vipi. Lakini baadaye nikaamua kufuata ushauri wake. Nikaachana na kila aina ya danga, nikaacha uongo, nikaacha dhambi zote na kuingia magotini nikiwa nimefunga na kusali, wakati huo natembeza bahasha kutafuta kazi. Mungu ni mkubwa sana. Hatimaye nimepata kazi, naishi maisha yangu mazuri, sio mtumwa tena.
Mwanzo nilikuwa natumikishwa na wanaume mimi mpaka sitaki kukumbuka. Yani akikuhitaji ni lazima utokee vinginevyo. Helake upati. Kwa hiyo nilikuwa ni mtumwa, mtumwa huru, naenda kujifunga mwenyewe. Lakini tangu nianze kupata hela yangu, nimekuwa ni rafiki mzuri wa Mungu, niko huru, nafanya mambo yangu vizuri, natoa fungu la 10 na maisha yanaendelea. Sasa wewe binti, kwa nini unadanga? Hebu fata hii formula ambayo mimi niliitumia. Utakuja kunishukuru baadaye.